Tunafunga safari, tunafika mbali sana. Leo wacha tufungue kurasa, ni kusimulie kuhusu Watawa wa mapinduzi ama the revolutionary nuns. Mabinti warembo wa sura, mabinti waliopikwa wakapikika. Walipikwa vizuri sana kwa mauaji, na kweli wakageuka kuwa ni wauaji hatari sana pale ambapo unakutana nao. Mabinti hawa vipanga na wazuri wa sura waliokuwa wanachaguliwa na Muammar Gaddafi kutokea Libya. Licha ya urembo wao wa sura na akili zao nyingi sana, mabinti hawa walikuwa wamepikwa kuua na kunyonga watu haswa. Kwa miongo takriban miwili walijitoa kafara kwa ajili ya kumlinda mtawala mkongwe wa Libya. Mwaka 1979 Kanali Muammar Gaddafi alifungua chuo cha wanawake cha kijeshi huko Tripoli, chuo ambacho baadaye miaka ya 80 kilizalisha mabinti wakakamavu, mabinti waliopewa jukumu la kumlinda kiongozi wa Libya. Gaddafi alisema, nimeamua kufanya hivi kwa sababu kuu moja, ilikuwa ni mama yake mzazi. Gaddafi alidai kuwa mama yake mzazi alikuwa ni askari wa upande wa daraja la juu sana ndani ya kabila la Bendun. Hivyo aliwahi kumwahidi kuwa atafanya juu chini kuongeza ari ya wanawake katika jeshi na nyanja mbalimbali za juu huko nchini Libya. Licha ya sababu alizozitoa mwamba Gaddafi, inasemekana sababu kubwa ilikuwa ni mawazo ya Gaddafi kuwa ni vigumu sana watu ambao wanalenga shabaha, yani masniper wa Kiarabu, kuwaua wanawake. Watawa wa mapinduzi walipitia program ya miaka 3 ya mafunzo katika chuo cha wanawake cha kijeshi cha Tripoli. Wakiwa chuoni hapo walipewa mafunzo yote ya kijeshi, ikiwemo kulenga shabaha, yani usniper, kurusha makombora, mawasiliano pamoja na ngumi, bila kusahau karate. Waliofuzu mafunzo hayo makali walikula kiapo cha kulinda mapinduzi ya mwaka 1969 na kujitoa kumlinda kiongozi wa mapinduzi Kanali Gaddafi. Waliofuzu walikuwa wanapitia katika mchujo mkubwa sana, mchujo wa mwisho ambao ulikuwa unafanywa na Gaddafi mwenyewe. Na baada ya mchujo huu walikuwa wanakula kiapo cha mwisho cha utii, kiapo ambacho kilikuwa kinawazuia kufanya mapenzi na kuolewa, na kuapa kujitoa kumlinda Gaddafi mpaka kifo chao. Walinzi hawa wamekuwa wakimlinda Gaddafi tangu miaka ya 80 hadi pale kifo chake kilipoweza kumfika. Kwa kipindi chote cha huduma yao wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana za hapa na pale, lakini kubwa ni ile ya mwaka 1998, kipindi ambacho watoto wengi wa sasa hivi walikuwa wanazaliwa, ambapo msafara wa Gaddafi ulivamiwa na kukatokea mapigano ya kurushiana risasi. Katika mapigano hayo, mlinzi mmoja aliyejulikana kwa jina la Aisha alipigwa shaba na kufa papo hapo wakati akiwa kwenye harakati za kumlinda mwamba Gaddafi. Inasemekana Aisha alijiweka mbele ya Gaddafi, na hii ni baada ya mmoja kati ya wavamizi aliyetaka kumtungua risasi Gaddafi. Hivyo Aisha akakimbilia mbele ya Gaddafi na risasi ikampata yeye. Gaddafi akanusurika maisha yake, Gaddafi akapona. Katika pambano hilo alikufa Aisha peke yake, na Watawa wengine 7 walijeruhiwa tu, wakati Gaddafi akaweza kutoroshwa salama salimini. Kwenye moja ya mazungumzo ya television, aliyewahi kuwa askari wa kundi hilo aliyekuwa anaitwa BBA Fighter alikaririwa akisema kwamba bila Gaddafi wanawake wa Libya hawatakuwa na maana tena. Ametupa maisha, niko tayari kufa kwa ajili yake. Ni baba, ni kaka na rafiki kwa taifa. Hujui tu ni jinsi gani alivyo mnyenyekevu. Katika kipindi cha mwisho cha utawala wa Gaddafi kulibuka tetesi kwamba mabinti hao wamekuwa wakibakwa na kunyanyaswa kingono na Gaddafi pamoja na vijana wake, yani watoto wa kiume wa Gaddafi, ambapo baadhi ya watawa hao waliwahi kunukuliwa wakisema wanaamrishwa kuua waasi wa ndani ya serikali, vinginevyo wangeuawa wao. Mwaka 2011 baada ya kuibuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko ndani ya Libya, Gaddafi alikuwa salama kwenye kasri yake, ila baada ya hali kuzidi kuwa mbaya alitoroshwa na kwenda kujificha kusikojulikana, na watawa wake walimfuata moja kwa moja kwa ajili ya kumlinda. Mwezi Agosti mwaka huo, baada ya Kanali Gaddafi kukamatwa, akauawa na mwili wake ukaanikwa mtaani, na inasemekana baadhi ya watawa ambao walikuwa waaminifu kwake mpaka mwisho wake nao walikamatwa, wakateswa naye, ikiwa pamoja na kufanyiwa unyama, kubakwa na baadaye kuuawa kikatili sana. Na huo ndo ukawa mwisho wa huduma ya kikundi hicho kinachofahamika kama the revolutionary nuns, yani watawa wa mapinduzi.
Walikuwa kivutio kikubwa sana kwenye misafara ya Kanali Muammar Gaddafi, na wanabaki kwenye historia kama kikundi pekee cha walinzi wa kike tupu wa kiongozi wa taifa. Na sasa tunaona hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye analindwa na wanawake. Na hii pia inaingia katika historia ya Tanzania, kiongozi pekee wa taifa la Tanzania ambaye analindwa na wanawake watupu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Basi kuna stori nyingi sana kumhusu Gaddafi, na kifo chake Gaddafi kimekuwa ni kifo ambacho kina scenario nyingi sana. Watu wengi wanasema kwamba Gaddafi ameuawa na NATO, wengine wanasema ameuawa na nchi nyingi za magharibi. Wengi wanadai Gaddafi alikuwa ni mwema, Gaddafi alikuwa ni mzuri sana tena sana, lakini watu wamezusha ili Gaddafi aonekane ni mbaya. Basi kaa nami hapa hapa Bongo Star Media, nitakuletea historia nzuri sana ya Gaddafi, nani aliyemuua, kisa cha kuuawa kwa Gaddafi ni nini. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Basi tukutane tena hapo kesho katika historia na makala zingine nzuri ambazo nitakuwa nakusimulia hapa hapa Bongo Star Media. Bye bye, siku njema iwe nawe.